Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 10, siku ya Jumatano. Mada ya leo inasema siri ya huduma ya Yesu. Soma Marko 1:35-39. Ni masomo gani muhimu yanaweza kuchukuliwa kutoka katika kile Yesu alichokifanya? Yesu aliamka kabla ya kupambazuka na kwenda mahali patulivu, pasipo na watu ili kuomba. Marko 1:35 inasisitiza maombi kama kiini cha utendaji wa Yesu. Miundo mingine yote ya vitenzi katika sentensi iko katika mtindo wa muhtasari: akaondoka, akatoka na akaenda zake. Yote katika wakati uliopita wa Kiyunani, ikimaanisha ukamilifu. Lakini kitenzi kuomba kiko katika wakati usiotimilifu. Muundo uliotumiwa kuelezea hasa hapa mchakato unaoendelea. Alikuwa anaomba, aliendelea kuomba. Kifungu pia kinasisitiza jinsi ilivyokuwa mapema wakati Yesu alipotoka, ikimaanisha kwamba muda wake wa maombi pekee ulikuwa mwingi. Katika vitabu vyote vya Injili, tunakutana na Yesu kama mtu wa maombi. Ona Mathayo Mtakatifu sura ya 14:23. Marko Mtakatifu sura ya 6:46 na Yohana Mtakatifu sura ya 17. Hii inaonekana kuwa moja ya siri kuu katika nguvu za huduma ya Yesu. Soma Luka sura ya 6:12. Hili linatufundisha nini kuhusu maisha ya Yesu ya maombi? Wakristo wengi wameweka nyakati kwa ajili ya maombi. Desturi hii ni nzuri na sahihi, lakini pia inaweza kuwa mazoea. Karibia jambo linalofanywa kwa mazoea. Njia moja ya kujitoa katika mtindo uliowekwa ni kubadili wakati wa maombi mara kwa mara au kuomba kwa muda mrefu kuliko kawaida nyakati fulani. Jambo muhimu sio kujifungia katika aina fulani ya kanuni ambayo haiwezi kubadilika kamwe. Petro na washirika wake hawakuambatana na Yesu kwenda mahali pa kuomba. Huenda walipajua mahali hapo kwa sababu walimpata. Ujumbe wao kwamba kila mtu alikuwa akimtafuta Yesu uliashiria kwamba afuatilie tukio la kusisimua la siku iliyotangulia kwa uponyaji na mafundisho zaidi. Cha kushangaza, Yesu anakataa na kuelekeza kwenye uwanja mpana wa utumishi katika maeneo mengine. Akawaambia, twendeni mahali pengine, mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Marko Mtakatifu sura ya 1:38. Ikiwa Yesu mwenyewe alihitaji kutumia muda mwingi katika maombi, vipi kuhusu sisi na tunapaswa kutumia muda kiasi gani katika maombi? Mfano wa Yesu unatuambia nini? Hii ni Julai 10 ya mwaka 2024 na mada inasema siri ya huduma ya Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.